kutumia damu yake na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuko na madada, ule dada ambaye ametoa ushuhuda ya kwamba alikuwa na shida ya kizazi. Tusema ukweli, anachokoza imani yangu, mlango yangu. Amesema on Tuesday nilipobeba hicho kikombe juu na nikakitazama, mimi nilitazama uzima wangu. Unapopewa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, ukijaribu kuweka mazoea ndani, itakuwa ni juice tamu kwa mdomo wako, wala haitaleta tofauti yoyote. Tatizo ni kwamba mtu kuzoea ibada hizi na kuzoea kipindi kama hiki. Bwana ni nani aliyowafungua? Umesikia kwamba mtu mmoja alikuja kwa mama akaniambia, umesikia kwamba mama alishika tumbo mara tatu nikafunguliwa nilipotumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Kaanza kufa.
sahihi. Ataanza kukutanisha na watu sahihi, wewe kukutana na wao. Ataanza kukuficha mbali na maovu. Ataanza kukuficha mbali na watesi wako na maadui zako. Ndio maana utakutafuta utakupata. Uko wapi umejificha ndani ya damu ya Kristo? Hiyo ndio kazi tunaifanya leo. Na hicho kipindi tumebaki nacho, kwenda nacho mbele zake. Usibebe kile kikombe kwa sababu una kazi ya kufanya. Sikia. Tafadhali mtu wa Mungu aliyeko mahali hapa. Ukikumbuka kwamba unazoea damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Ni heri usitumie acha.
kupokea na kumshukuru wake. Nimetakaswa Bwana Yesu. Damu yako.